Les irons, comme Leo tunauliza Mungu swali kwa sababu ya mkulima wa mboga. Mkulima amelima mboga miezi 3. Na hii mboga ikienda sokoni inanuliwa shilingi 5 hadi shilingi 10. Je, mkulima wa mboga anapata pesa ngapi? Ni kusema mkulima wa mboga ananuliwa shilingi 3 hadi shilingi 5. Mungu, ni nani utatuma hapa nchi ya Kenya asaidie mkulima wa mboga? Tuombe mkulima wa mboga. Mungu ukumbuke mkulima wa mboga. Jasho ambayo ametoa apate faida kutoka kwa huo ukulima. Utume watu kwa hii inji ambao wataweza kusaidia mkulima wa mboga. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Bwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amina.